komwake na otikonge. We are operating on a tight budget. Increasing kids means deploying more personnel. And this is the luxury that we don't have. Against this background of why we are giving more focus to new recruits than transfers. Kaite eneo kaumu karerikete wa IBC wa Fula Chebukati na adheterete talera IBC rea koria barabonde ba kuenda kudhama kuuma kituo kimo kia oringeri kura kueta kenge ba ikinyedhi obiti cha IBC. Say transfers be done and constituency. We don't want transfers to crowd the registration which is ongoing in the ward, because you have a situation where only transfers are being targeted at, as opposed to new voters. Our target is to get new voters, and I think that's another reason why we feel we should have transfers at constituency level. Na kiari omo baraba ochindanira keteke MCN tereche mudhara nwedhuranira okadhia ina dhaidhete mwinge yu itorio chikuru kwichi andekedhia ya ringi kura. Nikenda badhura mutongeri oraba kuenda. Na rau yete namba yanto baraba iture iteka iteneka ete kuweri ya medho. Aturiba mubara na kitio kine ni muno ba iturie ba iti andikivie bari aringi kura nonto njira enje yao utwa utamari wako waya nukiligira kura kina wadha rombe ndete atia wakata tena kura tutomba kurita utamari wako wako tibui so ninkuromba baraba tena kura muno muno na baraba reality school kwena ekuru watininya kura kwena kuru watininya kura nkaromba ba iturie bae ba andikivie aringi kukule utapora nambari iti andikivie di nambari ndi muno so mkaromba itu kiroba na kuringira kura te kituo ni kiu na kibande kiaku wisi andikithie na tiki nyamu baraki. Mutongeri ya ODM Raila Odinga Odinga waeteta na mbere kuri ya ndukenja na keko kenye muwate mbaru kuburuke bendera ya urais mwake ne tuetete ya 2022 na uwariraga unkumo vichi dhrikari ya weka dhuratuanya to muanya to utongeri ya ndoangine cha dhrikari. Turandu kienja na keka idhre kio yolelia na utuika kinya ministers. Raila urawa chamanete na ndukenja na kekuma kirima ara kumuchine ya Nairobi ndene ya University ya Nairobi. Na iwe tete ya mutongeri ya wa muanya kire kukiri ya kedhomo na kinya kukiri ya ndukenja na kena kuilita venene. Need to make use of the youth energy that we have in this country. So the youth is a, can be either a blessing or a curse depending on the way you use, make use of them. For now, after now, the youth have been like a curse because they have not been given the requisite tools to be able to contribute properly to the society. Nitu idhirani rete buwe ya kireko dhikera na kuita mamba ya raya kaumera ya idhirano mwakene tuetete ya 2022. Eti miarie kwa hende ni miarie mwambithani mnene kukenya madha karambu kome ura uwete ambithani oma na magistrate bawe kukenya. Niba mukirete mauritani na umenyo buwani na njira chia utie rakudikera kwa mamba ya kuwete dhona ruero na njira ya wero na uma. In ourselves for the 2022 general elections, so we are trying to keep ourselves abreast of all the rules, all the procedures, all the laws that will be applicable for all the problems that might come and see how we can deal with them according to the law and according to our constitution. Oreru areye ntukwe mbere yari toko duora dhukuru kiretamu ya iele MCA Rumano Mueto waka angeta ward na urete ministro kedhomo Professor John Jimagua kotiera chiari bate kwenye ilo kemubuko na ara uretie kinyari moba atere batiere alitoa batira engwa. Mkonja burungio mamia tumenye die. Tuko ya mbere ya kururua kwa masukuru ndegurona. Nyuma ya rune orodha ruka hii. Lewe mzi wakangeta Rumano Mueto. Nora wiruone na kuromba kura. Sia kuwa MP wa igembe ya tiati. Mwaka yo ginya yongirile mirongwele na ele. Na kuri vikari. Ukulu kira kabinenti sekretari. Uwa madhomo ndegurona mna Profesa George Magoa. Naone aziari batu uturua ndepiu. Ni wazi ya fees. Muno, kukirika na marudha rurali wa kiumi kimuwa ke na fees ni kuenda kangaruro. Anko wana mantu ya haya, alituwa soka skuru, bara ya jira wali de kiumi kimuwe. Na ana iba inye leti muno,
naibuwa ntoto kuromba thirikari ya tuwe Kenya na waziri wa education magoa na bati kwa kikisha alitoa siari batiko inyelwe no ntubo kwethira alitoa anabari le kiume kimwe asiari bawitwa fee someone alitoa baradho mere mweri umwe na fizi ila baadele no fizi ila ila wa meri edhatu so magoa na bati kuonora alitoa asiari babati kuhita itura fizi yu no ntubo kwethira tothoma meri edhatu tukare angiri 20 nteko wana aja ya alitoa ya bathoma mweri umwe na bare angiri 20 waira tamwira. So dirikari nebati kukweli orayo mo consider asiari baka ita itura fees. Narenge kwethira by break kiumye kimwe basa okaskuru kinyabu wibu kwenye ilia asiari muno. Ngolo ki na kwenye kabinet sekretari olimi na olevi mdekurone na pita katira umunya asiari ba benga ingi ne fees. Laka nyira loe mpara. Mnoba milio ya embe batengi le kuanda kumbekekia ni batengwe mwana vya kuanda dhano ee batikarewe impara mnoba kiringa nika milio ya embe otuwe kiringa kenge mirani ya lirwe yodhiri kathaini ya turine itara maanda ito anende anto bako anda miunda uoyo jirikari eto Kenya nebati kuonora ebati kutethia wananchi painye leto inye murimo yoyo COVID ikuona kithru ministry ya agriculture anto beto barete rwembeo kenda baomba kuanda na baomba uitethia na sana sana anto beembe nontu embeto tura kutenge meamira dhoko emira ni edhukire da ine ndito usoka soka miunda ende kuanda into bingebia kura bibi ingebia kawenda jirikari neone ora yomba kuretera anto beto mbeo kenda baomba kuona bia kuanda nontu tula otebi yo vi kuoneka ingiri potra mero embe mbetanku Murua miri wa gimabuwa mwere subcounti ya Mwembe na uwete kutamba na kuachua kwanto kumane na murimo ya COVID-19 niko niyete kumabaye kuambiria kuchancha anto ntere nechi ya matura. Nusumiri gaterio mnene hatu menyedhie. Mwiri subcounti ya Mwembe richanja ya murata. Aukato kumakari baku idhiro abakebu meri ya kumtonsansone ya murimo COVID-19. Wati dene mwela buinge ibo niyete. Mwiri kayendele kao mwire. Anchancho kuwane kana taramba kule tanchancho. Hindi kuwane kani huki. Bukuwane toke endele ya huku. Anto kakane kwa ndawa ino. Mwingi. Ingu iti ya. Mwira sio ndesi ya lugulilo. Mtu mwiri ya zimo. Mtu baini. Baini. Riki temono ya ekonomi. Ingu chokiri ya anto kato mtu ingi baku mwira. Bakuwa kumu baku idhiro bakili matorani. Kwa higa kambe ekonia akali koja kumuntu abakiri kitako merimo yenge ibone choka roloku kei mazibitali si tuinanda wainu magutuni chokoli ya mbalagu ni wengita kia mochairo lakini tuwa mbelete ya utilichesi sana hapu tuwa mbelete ya utilichesi ya nitu wakumila kwa wengi kile zibitali nwa baka uya hatu onile tukto kembe mwalimu oyu tuka kile zibitali ya nitu wakia nara wawa angitu kubahiri ya hiri ya nana kenda nitu watika hiri ya nara ya ntuamwe kama lama yenge nalwa wengi Nasi kini palebe na uwe ya mtu wa kuri na lena aleri ya bainge iba mtetwe Ende otile we amama jivitale ino mtu wako mtu nchancho eno Kuri ya mtu metu Wabulato kuendele ya kubwira na wabu kaya wabu igeta matu Igeta matu kwa umira Wabu wa tuku tangaza ku la otili Panto anabu kwa umira kwa uingi Utumira opportunity inu Mtu ne kagita kega utumira na wabu inye ngarama Kwa umira kubiwe uwewa ngawai siku mtano Na wendele kuhira baba Kwa hatu wa mtu ito mwono utia tuwe na dina Kwa hudu tuko ndalu mazila chikuwa angapuwe na dina Na walindi kukuga tende tuwa mtu na mbelu Kwa mtu kuhiro na ama mizu ita yonto wa mtu Mke reporter ya Mirafa Mnendese ya Marasa County Metoro Simiriga Na buibu kure ndene ya medha yetu ya ndeto ya Meru FM kendeto unenge nyingi ningo chokera wanachara wa madha inyanya chia dha ninga etwa Ndure Meru Teto Shamiru FM ukuretere ninga deti ya People Daily vaguatanirite na Safaricom kenda kukumilia kwa mukira nteto shakuma ndeguro yonde ureusi ya karekago temarei inya *550*4# wido mire nteto nga deti ya PD utegu tumira data kushiandikithia kana inyago tumira app People Daily setting the standards for the nation.